Yes, nilikuletea story kubwa kabisa kuhusiana na ubora wa Yanga kwa mashabiki, ambapo kwa sasa hivi Yanga imekuwa ni klabu ya pili kwa mashabiki barani Afrika. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kulikweli kwa kile ambacho amekifanya. Binafsi naweza nikawapa kongole kwa sababu zile masa ambazo wamekuwa zikizifanya zimekuwa zikileta matunda makubwa barani Afrika, zimekuwa zikiwa inspire wadau, kwa sababu tunafahamu kabisa Yanga imekuwa kifanya vizuri kitanzania katika ligi kuu, nikizungumzia NBC Premier League ama Tanzania Premier League ya hapa Tanzania chini ya rais wa Tanzania, na nazungumzia rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. By the way, Dar es Salaam Yanga fans imeshika nafasi ya pili, na niko hapa na full package ya stories kubwa kulikweli. Ni African most popular football club. Hii ni according to African facts zone. Namba mbili ni Young African Sports Club, ambapo kutokea Tanzania yenye mashabiki milioni 35. Ngoja kwanza ni kusomee package nzima ambayo imetokea na ime happens this time around. Yes, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameongea hichi hapa ambacho kimetrend. Amesema yes, kati ya Tanzania takriban milioni 60 kwa mujibu wa sensa ya hivi karibuni. Dar es Salaam Yanga Africans inaona washabiki zaidi ya milioni 35, ambao ni karibu asilimia 60 ya Watanzania wote. Maana yake katika kila raia 10 wa kibongo, 6 kati ya hao ni wanazi wa Yanga. Kwa statisti hizi, Yanga inashika nafasi ya pili Afrika kwa kuwa klabu yenye washabiki wengi zaidi, tukitanguliwa na Al Ahly pekee. Makoro na wachambuzi wenu msinitolee povu mimi, kawajibuni hawa kubwa walioandika baada ya tafiti yao. By the way, hembu wewe mwenyewe unayesoma hii posti, fanya utafiti wako mdogo tu kati ya watu wako wa karibu. Yanga na Malunduka nani anaongoza? Imagine hao ni watu tu, tukihesabu na majini yetu tunafika bilioni moja. Akatumia moja kucheka. People's Club number 2 Africans ukinuna na reta bakuri la uji. Akatuma emoji ya kucheka. Comments zipo 700. Comment ya Garibu anasema hii sosi inafahamu kuhusu experience taraji. Sasa yajua hapo yeye binafsi amemaanisha nini. Hiyo ni according to Garib Mzinga. Nako Store amesema aseni kweli, niliendaga Tabora ndani huko, nikakuta kijiji kizima mashabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, nilikuwa mimi na mwanangu nilienda naye. San akasema sasa mbona hata kwenye Yanga Day uwanja au jajaa? Katuma emoji ya kucheka. Mwana bana L Sanga akasema kama unapenda Yanga like ipo hapa. Sasa zimekuwa ni comment nzuri kwa kweli kwa kile ambacho amekifanya Haji Manara kupitia ukurasa kwa Instagram. Ni kama big shouts na big love kwa klabu hiyo ya mabingwa kihistoria, nikizungumzia Dar Young Africans. Minetua presenter Rich, pigida unamtazamo gani kwa kile ambacho amekiandika? Aliyekuwa msemaji wa virabu vyote Tanzania, nikizungumzia Simba Sports Club na Yanga Africans. Hapa simu gira namzungumzia Haji Manara, ambaye kwa sasa hivi amefungiwa na CAF, so soon as possible huenda akarudi katika kazi hii. Ni mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Once again to present Rich, na hii Rich Media. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Utazidi sana kuwa mjenye kila siku popote ulipo duniani.